serikali na wananchi. Hata kama jambo hujalielewa, hiki kibweta ni cha serikali, sio cha kwako. Na ndio maana ukienda kwenye ofisi ya rais ya askofu nyuma kuna picha ya nani? Ya nani? Ukienda pale ofisi ya conference pale kuna picha ya Mama Samia. Maana yake ni kwamba hata haya tunayoyahubiri, tunahubiri kwa niaba yake. Kwa huwezi ukasema humkubali wakati amekuruhusu wewe uhubiri. Hata kwambia sitaki uhubiri kwenye nchi yangu. Utamfanya nini? Na wewe kwa pembeni. Kwa jitahidi mpatanishe rais na serikali yake. Pamoja na nani? Na wananchi wake ambao ni waumini ulionao. Kanisa ni chombo cha serikali cha kusochea amani. Na ndio maana mimi kama mchungaji, mimi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya eneo lopo, kuanzia ngazi ya kata mpaka ya wilaya. Nimehudhuria nani kamati nyingi sana, na mara pengine walinichagua kwa mwenyekiti wa miradi wa ODC. ODC karibu sita kuwa mshauri wa miradi. Amina jamani. Kwa sababu serikali inatambua kwamba wachungaji tulio nao wana taaruma, lakini pia wana ushawishi. Na serikali inajua wananchi watuamini sana. Sasa tusije tukatumia majukwaa sisi yetu kuwachonganisha kuingilia mambo ya siasa. Juzi kati nimeulizwa na mtu juu ya bandari, nikaambia bandari mimi niko upande wa serikali kwa sababu nawakilisha serikali, ila wanaowajibika kujibia tofauti na wasikiliza, niko mbali na wasikiliza, lakini siwezi kusimama kwenye mkibweta niseme serikali imekosea. Sio jukumu langu. Jukumu langu ni kuliweka neno la Mungu hapa. This is not a press for the politics. Hii ni kwa ajili ya upatanisho. Wote mliobondwa kisiasa huko, kama ni Chadema mmepigwa, njooni siku ya Sabato mpate pumziko. CCM mmepigwa, poreni. Njooni kwenye ibada. Mimi nitakuwa ni baba yenu wote. Nitawapatanisha kwa Yesu. Amina. Jumatatu mnaondoka tena kuanza kugombana. Na hata hivyo mnagombania viti ili mnanyie mpate kura. Pambaneni sana mpate viti. Ila msiuane. Njooni siku ya Sabato hapa musari. Tukitoka hapo kwenye mlango hapa nitawaanzishia wimbo wa kushikana mikono. Kristo wa neema. Mtashikana Chadema, CCM, sijui nani na nani, mnashikana. Mnaanza kuanza upya. Mtalumbana kwenye hoja huko. Sabato njooni kanisani mpate pumziko. Amina. Mimi baba yenu wa kiroho, jukumu langu ni kuwaunganisha na mbingu. Na siwezi kusema nani mkorofi, nani ni nani. Mimi sio kazi yangu, mimi sio hakimu. Mimi ni mpatanishi, niliyesema kwenye kitabu cha Mathayo, heri wapatanishi. Haleluya wapendwa. Kwa watu wa Mungu muelewe na mtambue kabisa, amani ya nchi itapatikana na wachungaji kwa kuiombea nchi. Roho ataenda kwa wingi kwa wale waliokuwa na hasira, mwisho wanarudi nyuma na watu wanabaki salama. Amina. Kuomba tunaomba bila kukoma, na wa kumuombea ni yeyote, hata aliyetuuzi. Ndio maana kuna mmoja aliuliza, mama yangu alinitelekeza, nitafanyaje? Niambia msamee, Biblia imesema saba mara ngapi mara 70. Ndio jukumu lilopewa. Amina. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 sasa pale kime